Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mara kwa kwanza kuona hiyo sura hapo, naitwa Haika na najitahidi kupost videos kila wiki. Katika video hii nitaonyesheni namna ya kuosha nywele zako ambazo umezisuka twist ama umezisokota twist. Kama mnavyoona hapo, ninavyoanza naanza kutoa chupio, nilikuwa nimezifunga na chupio, kwa hiyo naanza kuzitoa kwanza chupio. Alafu kinachofuata nitaziloanisha na maji kidogo. Hakikisha twisti zako ulizozisokota sio kubwa sana wala sio ndogo sana. Zikiwa kubwa sana zitafumuka wakati unaosha, zikiwa ndogo sana zitafungana fungana. Kama unataka kuangalia video yangu ambayo nimeonyesha namna ya kusuka twist, itakuwepo hapo juu upande wa kushoto nadhani ama kulia, na chini pia nitaweka chini kwenye description box nitaweka the video. Unaweza ukaenda ukaangalia namna ya kutwist nywele zako. Kinachofuata nitatumia shampoo, na shampoo nitakayotumia katika kuosha nywele zangu leo nitatumia hii Cantu Shea Butter. Sio lazima utumie shampoo, unaweza kutumia hata shampoo yoyote uliyokuwapo nayo hapo ulipo. Shampoo ni kwa ajili ya ngozi. Kwanza niwaambie hivyo, ni kwa ajili ya ngozi ya nywele. Sio kwa ajili, najua kuna watu wengi, hata mimi zamani nilikuwa na concentrate sana kwenye nywele, lakini kwa ajili ya ngozi ya nywele. Umeona? Ngozi yetu inakuwa ina vitu vingi sana, ina mafuta, ma product, ma shea butter umepaka. Kwa hata sangine hivyo vitu vinaweza vikafunga yale matundu ya nywele na kufanya na kusababisha nywele kutokukua vizuri. Kwa hiyo utaconcentrate shampoo yako kwenye nywele, kwenye scalp, kwenye ngozi ya nywele huko chini kama mnavyoona, afu utasugua vizuri na vidole vyako kama mnavyoona. Na hapa itaweza kuingia vizuri kwa sababu umekata hata nywele zako, kwa unaona mistari, unaona vizuri, utakuwa unasugua vizuri. Sugua kama vile una masaji hivyo kila eneo. Afu baada hapo utasuza nywele zako. Unavyosuza hata shampoo inavyo run through your hairs hapo kama mnavyoona, inasaidia hata sasa hii nywele ya huku chini inasafishika. Lakini hakisha unavyoosha nywele zako una concentrate kwenye ngozi. Umeona? Ndio pale kuna watu wengine wanasema nimeshamaliza kuosha nywele zangu lakini zinawasha bado. Ndio hivyo. Mtu mwingine anaosha, anaweka tu shampoo kwenye nywele, linatoka povu, anasuuza, kumbe chini kwenye ngozi hajasugua, hajamasaji, na bado kumbe ngozi yale ina maugando ugando. Unakuta hata sanyuni unaosha nywele lakini bado unaona maukoko koko, ni kwa sababu hujafikicha nywele vizuri, yani hujafikicha ngozi ya nywele vizuri, yani the scalp. Umeona? Kwa jitahidi concentrate kwenye ngozi. Umeona? Shampoo inayopakika tu kwenye nywele kama hapo mnavyoona ni inatosha, na usifue nywele kama unafua. Fikicha scalp yako basi, hiyo inaodondoka kwenye nywele kama hivyo, hiyo inatosha sana kusafisha nywele zetu. Kitu cha muhimu kwenye kushampua makosha nywele ni ngozi ya nywele. Hiyo ndio inayosaidia hata nywele kukua. Ukiosha vizuri nywele yako itakuwa, kwa sababu tutakuwa kuna yale makombo makombo ya ma product uliokuwa unapaka, bidhaa uliokuwa unapaka, shea butter ama mafuta, divini zitakuwa hazijabaki kwenye nywele. Zitakuwa ziko fresh, nywele inapumua, hata ukipaka steaming inakuwa inafikia vizuri kwenye nywele zako. Kama hapo mnavyoona nimemaliza vizuri kuosha nywele zangu. Hata mwenyewe nikiangalia chini sioni maukoko ukoko wala nini. Nina nywele iko safi. Nitakachofuata nitatumia steaming ama hii ni deep condition ni ya Mega Growth, ni nzuri sana na haina sulfate, kwa hiyo ni nadhani ni nzuri hata kwa watu ambao wako natural. Mimi naipenda na naitumia, alafu ni nzito. Iko kama cream. Umeona? Na bei yake pia ni nzuri. Kwa hiyo unachofuata utapaka vizuri. Sasa hii condition ama steaming ni kwa ajili ya nywele zako, nawaambieni kila siku. Steaming ni kwa ajili ya nywele zako, na steaming ni kitu muhimu sana katika nywele zako. Kila ukiosha jitahidi ufanye steam. Steam ndio itakuza nywele yako, itafanya nywele yako isikatike, itafanya nywele yako isiwe kavu muda wote ambao ukishamaliza kuosha ukifuata vitu vingine. Kwa hiyo paka steam yako vizuri, unaweza ukapaka parachichi uliotengeneza yoyote uliokupo nayo, lakini mimi katika hii video nimeonyesha Mega Growth ambayo bei yake ni nzuri kwa kweli. Kwa hiyo unachofuata hapo utavaa naniyo mfuko wako ama hizi shower caps hivi ni buku tu utapata katika maduka ya vipodozi. Baada hapo utafunga haba na shati ama kanga juu ili kupeleta ile joto, na umemaliza kama hivyo, rahisi tu.
Kwa kama unataka kuangalia video nyingine ya baada ya hapa, iko video nitaweka hapo juu na nitaweka mwisho wa video hii, utaona mafuta nayopaka na jinsi ninavyo twist kama nywele zangu hivyo ninavyozi style baada ya hapa. Kama unapenda video hii usisahau ku like, kama una swali comment hapo chini, kama ni mgeni subscribe. Tutaona tena wiki ijayo.